Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha mafundisho ya neno la Mungu. Kipindi kilichopita tulianza kuangalia kidogo juu ya msamaha wa dhambi na tukaona ya kwamba Yesu alikuja specifically, alikuja kimaalum na kimahususi kabisa kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na shida na ugonjwa na tatizo linaloitwa dhambi, na amevishughulikia kwenye kufa na kufuka kwake. Lakini leo nataka twende ndani kidogo juu ya hilo jambo linaloitwa dhambi. Na nitataka tuanze kusoma katika Yohana 3:16 mpaka 18, mstari ambao mara nyingi tumezoea kusoma kama Wakristo. Yohana 3, kama una Biblia yako hapa fungua pamoja na mimi. Yohana 3 mstari wa 16. Haya ni mazungumzo ambayo Yesu alikuwa anaongea na Nikodemo juu ya kuzaliwa mara ya pili. Na Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hichi ndio kile ambacho tumeona Isaya akisema kwenye Isaya 53. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu, akaeleza alichubuliwa kwa sababu ya makosa yetu, alichukua maovu ya watu wake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hapa anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Anamaanisha nini? Angalia chini yake, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Kile kitu kinachozungumza hapa tena imerudiwa, uokolewe, sozo, uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini. Kumbuka tena jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo tumeona hapa ya kwamba hukumu ni uchaguzi wa mwanadamu pale ambapo Mungu ameandaa kitu kilicho kizuri, kilicho bora kwa ajili yake. Anataka mwanadamu amwamini. Amwamini nini? Huyu aliyetolewa kwa sababu ya makosa yetu, huyu mwanakondoo wa Mungu, ambaye Yohana 1:29 inasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mtu anayemwamini huyu mwanakondoo wa Mungu anapata kinachoitwa nini? Ondoleo la dhambi, kama ambao tumesoma kwenye Luka 24 mstari 47. Na hapa tunaonyeshwa tena kwamba amwaminie yeye hahukumiwi. Kuhukumiwa ni kuletwa hatiani. Kuletwa hatiani ni kuonekana kuwa una makosa. Kumbuka kwamba Mungu huwezi kumficha makosa yako, huwezi kumuonyesha kwamba una ubaya wakati tayari una ubaya. Lakini Mungu alichokifanya, baada ya kuficha maovu yetu na kupotezea, alijua namna ya kushughulikia. Yesu akachukua mwili, akaja, akateswa, akafa kwa sababu ya kosa hilo hilo. Kwa maana tumesoma kwenye Wakorinto wa pili 5:21, asema yeye asiyejua dhambi alimfanya kwa dhambi ili sisi tupate kwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo anayemwamini yeye anakuwa haki ya Mungu. Haki ya Mungu maana yake iliyo sawa, iliyo adili, isiyo na mawaa, isiyo na changamoto yoyote. Kwa nini Mungu amefanya hivyo? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, na mtu pekee ambaye anaweza kuwa na mahusiano na Mungu au kuwa katika nafasi ya kumpendeza Mungu ni mtu mtakatifu. Lakini mwanadamu ambaye hajamwamini Yesu Kristo haitwi mtakatifu, anaitwa mwenye dhambi. Lakini pale ambapo mwanadamu anamwamini Yesu Kristo, anaamini nini? Anakubali ya kwamba Yesu alipokufa alichukua adhabu yake, alichukua mauti yake, ili yeye awe hai katika Mungu au awe na uzima wa milele. Kuwa na uzima wa milele maana yake ni kutokuwa na hatia mbele za Mungu au kuwa na roho wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu hakai mahali pachafu. Ukiona mazungumzo ya Yesu na Nikodemo hapa, yalikuwa anazungumza mtu kuzaliwa mara ya pili, ambapo ni kuzaliwa kwa roho, ambapo ni kupewa roho wa Mungu ndani yake. Na hapa alipofika akasema kwa mstari wa 14, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vile vile mwana Adamu hana budi kuinuliwa. Maana ya mwana Adamu kuinuliwa pale ni kufa. Hana budi kuinuliwa ili kila amwaminie asipotee. Tunajuaje ya kwamba kuinuliwa kwa mwana Adamu hapa ni kufa? Unaweza ukaenda kwenye Yohana hiyo sura ya 12 mstari wa 32. Amezungumza habari za mwana wa Adamu kuinuliwa. Nenda kwenye 12 pale 32. Kuna maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyazungumza pale. Anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote kwangu. Sio kumuinua kwenye wimbo kama tunataka muinue Yesu, muinue. Sio kinachozungumziwa hapa. Hapa kinachozungumziwa ni kufa kwake. 33 Yohana 12 anasemaje? Alianena hayo
akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Kwa hiyo tunaona Mungu akitusamehe mwanadamu ni simply kwa sababu Yesu, ni rahisi kwa sababu Yesu amelipia yale ambayo tutakiwa sisi tulipe. Lakini anafanyaje? Akiinuliwa juu ya nchi, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba jangwani. Alimuinuaje? Wayahudi walipokuwa king'atwa na majoka baada ya kunungunika, kwenye Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9, waliponungunika Mungu akaleta, anasema Bwana akaleta nyoka waliokuwa akiwang'ata wale watu na walikuwa wanakufa. Lakini walipomwambia Musa, tumemtenda Mungu dhambi, na kwa sababu ya kumtenda Mungu dhambi mabaya haya yametupata, tufanyeje? Wakamwambia Mungu, tunafanyeje? Musa akamwambia, atengeneza nyoka wa shaba ili kila wanapong'atwa na yule nyoka kawaida kabisa wenye sumu kali, wakitazama nyoka wa shaba kwa urahisi kabisa, utazama nyoka wa shaba ambao sio kitu kinachoishi, ni sanamu tu, kitu kilichokufa. Kwa sababu ni agizo la Mungu, yeyote anayetazama alikuwa anapata uzima, au alikuwa anakuwa hai, au alikuwa hafi. Akasema kama namna ile ile, anamwambia Nikodemo ambaye ni mwalimu mzuri wa sheria, anajua kuchambua Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, mambo ya Lawi. Anambia kilicho kwenye Hesabu 21 kinazungumzia nini? Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, kila aliyekuwa anatazama hafi. Akasemaje? Hivyo hivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu akiinuliwa juu ya nchi atawavuta watu wote waje kwake. Angalia hichi kitu, ina maana kuwavuta watu waje kwake ni kwa njia ya imani. Amwaminie yeye hahukumiwi au haribiwi, kama ambapo wale nyoka walikuwa wanaharibu watu. Ndio maana amesema kwenye mstari wa 16, kwa maana jinsi hii, akifananisha na Musa alivyofanya, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanaye ulimwenguni, ili kila amwaminie, ambaye ni mimi na wewe, asipotee. Neno kupotea pale ni kuingia katika uharibifu. Kumbuka, wokovu ni kuondolewa kwenye uharibifu. Sozo ni kuokolewa, ni kuokolewa mbali na mauti, au kutunzwa mbali na uharibifu. Asemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu ya kosa moja tu, hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mwana pekee wa Mungu amefanya nini kwa ajili ya wewe kuokoka au kuwa na uzima wa milele? Asemaje? Nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote waje kwangu. Kuwavuta kuja kwake maana yake ni kumwamini yeye, kama ambapo wengine walitazama nyoka wa shaba hawakupata madhara ya nyoka waliokuwa wanawang'ata. Vile vile sisi leo tukimtazama Yesu kwa maana ya kumwamini, tunapata uzima. Ndio maana ukirudi nyuma kwenye Yohana 5:24 anasema jambo la msingi sana. 5:24, Yohana 5:24, Yohana anaandika maneno haya, anasema amin amin nawaambia, Yesu ndiye anasema, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka au aliyenituma yuna uzima wa milele. Anasema wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa kupita kutoka mautini kuingia uzimani ni kwa sababu ya kumwamini yeye aliyetumwa, ambaye tunajua ni nani? Yesu, aliyechukua mwili kwa ajili ya sozo, kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kufanya kazi ya Yeshua, kama tumezungumzia kipindi kilichopita. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi, amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Maana yake tayari huyo anao uzima wa Mungu. Kwa kuokoka ni kupokea uzima wa Mungu. Ukienda kwenye Yohana 6 mbele pale kwenye mstari wa 40 azungumzia kitu hicho hicho kwa msisitizo mwingine. Anasemaje? Kwa kuwa mapenzi ya Baba au mapenzi ya Mungu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Neno na pale ni sio kiunganishi, ni maelezo ya kumtazama mwana. Kila amtazamaye mwana, ambako ni kumwamini yeye, awe na uzima wa milele. Asemaje? Nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa kila amtazamaye mwana au amwaminie Yesu Kristo anakuwa na uzima wa milele, wala haingii hukumuni. Ili jambo la msingi sana unapotazama namna gani mwanadamu anakombolewa, ni kwa imani. Lazima mtu aamini ili aokoke. Ili unaliona pia hata katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15.
kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4, alafu nitaenda 14 na 17. Anasemaje? Paulo anaongea, anasemaje? Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa. Angalia, alikufa. Kristo nani? Yule aliyekuja mpakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Kazi maalum ni ipi? Kuokoa wanadamu na dhambi zao. Mathayo 1:24, Mathayo 1:21 usisahau kabisa. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanavyo maandiko. Lakini sio kufa tu, anasemaje? Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa kufa na kufa kwake ni maandiko yametabiri, kwa sababu Masihi au Kristo lazima aje, afe kwa ajili ya dhambi zetu na afufuke kutangaza ushindi dhidi ya hizo dhambi. Ndio maana kitu hiki Paulo anazungumza kwenye Warumi 4 mstari 25. Alitolewa. Kutolewa maana yake ni kupelekwa kwenye mauti au kufa. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa haki yetu ambayo kuhesabiwa haki ni sawasawa na kutokuwa na hatia. Kutokuwa na hatia kwetu ni kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Kwenye Warumi 8 anazungumza kumwamini Yesu Kristo, kuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo ni mahali salama ambapo mwanadamu anakuwa hahesabiwi hatia. Unasomaje? Anasemaje Warumi 8? Anasemaje? Sasa basi, mstari wa 1, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu, maana yake hawahukumiwi kuwa na hatia walio ndani ya Yesu Kristo. Na swala la msingi ambao unajiuliza mara zote unapohisi hukumu, je, uko ndani ya Yesu Kristo au unapambana nje ya Yesu Kristo kupambana na hukumu? Kwa nini? Kwa sababu amwaminie yeye hahukumiwi. Na mstari wa 14 anazungumza habari za ufufuo wake. Ilikuwa ni jambo la msingi sana. Angalia kwenye mstari wa 14. Anasema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Anasema, anawaambia Wakorinto, kama Yesu angekufa tu na hajafufuka, kuhubiri kwetu ingekuwa ni bure. Na imani yenu pia ni bure. Kwa nini? Kwa sababu hamna kitu kinachoshikika cha kutumaini ya kwamba mmeshinda dhambi. Tumeshinda dhambi kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, au kwa ajili ya dhambi zetu, na kufufuka na yuko hai. Baada ya hayo tunaona kwenye mstari wa 18 Paulo anasisitiza tena, asemaje? Maana kama wafu hawafufuliwi, mstari wa 16, Kristo naye hakufufuka. Mstari wa 17, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, wa Korinto, mngalimo katika dhambi zenu. Nini kinachonipa ujasiri ya kwamba Yesu amemalizana na shida yangu au amechukua dhambi zangu? Ni kwa sababu amefufuka. Ina maana mshahara wa dhambi ambao ni mauti aliuchukua, lakini kama angekufa ni sawasawa na mwanajeshi ameenda vitani kupambana kwa ajili yetu, alafu akafia huko. Ikiwa Yesu ametangaza, ina maana kile ambacho ibilisi ana supply, anatoa kwa mwanadamu ambao ni mauti, Yesu alimuonyesha shetani ya kwamba nimeshinda, nimepambana na ushindi wangu ni hivi, nimekunyang'anya mamlaka ya mauti juu ya watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuka ili kutangaza habari ya nuru. Luka anaandika kwenye Matendo ya Mitume 28 ili 26, kutangaza habari ya nuru. Kutangaza habari za nuru ni maana yake nini? Hatuko tena utumwani. Tunatangazo la wazi ya kwamba Mungu amemalizana na ishu yetu iliyokuwa inaitwa dhambi. Kwa namna gani? Kwa njia ya imani. Imani maana yake nini? Siweki tumaini kwa nguvu zangu, siweki tumaini katika uwezo wangu, siweki tumaini katika jitihada zangu. Ninamtazama Mungu 100% katika uaminifu wake. Hiyo ni muhimu sana, katika uaminifu wake na pia katika uwezo wake kuokoa. Uaminifu wa Mungu katika kuokoa unapoonekana pale alipomtoa mwanae. Ametoa kilicho bora. Mungu mwenyewe ameacha kushikilia, ameacha kushikamana na kule kuwa sawa na Mungu, sawa na Wafilipi 2:5. Akaamua mwenyewe kuacha enzi, kuacha mamlaka, akachukua umbo la mtumwa, umbo la mwanadamu, akaja akafa mauti ya ajabu kabisa, mauti ya msalaba. Alivuliwa nguo, akaona aibu, akateswa nafasi yetu 100%, tena akiwa na umbo la mwanadamu, ili atibu makosa yangu katika umbo la mwanadamu, ili mimi nisitegemee tena jitihada zangu,
bali nimwamini yeye. Kwa kinyume cha imani ni jitihada. Nikijitahidi kujiokoa mwenyewe kwa matendo yangu, na maanisha Mungu hana alichokifanya na simwamini Mungu. Kwa kumwamini Mungu ni kunyanyua mikono, ni kusarenda ya kwamba ulifanya vizuri sana kwa ajili yangu. Hichi ndicho ambacho unaiona Paulo anarudia kwenye Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasemaje kwenye mstari wa 8? Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Neema pale neno la Kigiriki charis. Charis maana yake ni utoaji au ukarimu. Kwa maana yake mmeokolewa kwa ukarimu au utoaji wa Mungu. Hakuna aliyemshawishi, hakuna aliyejitahidi. Huu ni ukarimu wake. Mmeokolewa kwa njia ya ukarimu wa Mungu, neema ya Mungu. Neema ni ukarimu. Neema ni Mungu anakupa kitu ambacho haukukifanyia kazi. Amefanya kazi mwenyewe na hapa unakula faida yake. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa namna mwanadamu anapopokea hiyo neema ni kwa kumwamini Mungu. Ndio maana nasema kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neno kipawa pia ni utoaji wa Mungu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9 ni wa msingi sana, kwa sababu inakuepusha ujinga ambao wanadamu wengi wanapenda kuingia. Anasema, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Pale ambao mwanadamu anajitahidi kubrag na kuonyesha kwamba mimi, kwa tunavyotumia lugha ambayo tunatumia, tunaingia mbinguni, matendo yetu yatatupeleka mbinguni au yatatuokoa. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hiki ndicho Paulo alichomwandikia mwanae katika imani, anaitwa Tito. Alimwandikia kitu hicho kwenye mstari wa Tito 3 mstari wa 4. Anasemaje? Tito 3 mstari wa 4. Kama unafungua hapo uangalie pamoja na mimi. Asemaje? Lakini wema. Naomba uangalie, uanze kuona wema wa nani? Wema wako au wa kwake? Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Anasemaje? Si kwa matendo ya haki tuliotenda sisi, bali kwa rehema, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanya upya na Roho Mtakatifu. Nitaka uone, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliotenda sisi, bali kwa rehema yake. Rehema ni huruma, kwa huruma yake. Ukishaona unapewa rehema, maana yake umepigiwa hesabu, umechunguzwa, umeonekana uhohehahe, umeonekana huwezi kutoboa, huwezi kushinda. Kwa Mungu alichokifanya katika Kristo, pale ambapo mwanadamu ameishiwa kabisa namna, akaamua kumsaidia kwa sababu ya upendo. Kwa wokovu wa Mungu ni kwa sababu ya nini? Upendo wake, wema wake kwa wanadamu na rehema zake. Maneno mazito sana haya. Wema wa Mungu ulipofunuliwa, upendo wa Mungu kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Kwa wokovu ni matokeo. Sikiliza haya, wokovu ni matokeo. Kama unaandika, andika vizuri. Wokovu ni matokeo ya wema wa Mwokozi wetu Mungu. Ni matokeo ya wema wake Mwokozi wetu Mungu. Mtu mmoja alimba, ni wema wake Mungu, sio mimi, sio jitihada zangu, ni wema wake Mungu. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Maana yake si kwa sababu ya matendo ya haki tuliotenda sisi, bali ni rehema yake mwenyewe. Ametuosha mara ya pili kwa kutufanya upya kwa huyo Roho wake Mtakatifu. Kwa hakuna mwanadamu ambaye anaokolewa kwa wema wake. Hakuna mwanadamu ambaye anaokolewa kwa jitihada zake au kwa matendo yake. Ni kwa sababu ya wema wa Mungu, ambao ni upendo wake kwa wanadamu, ambao ni rehema zake nyingi
fadhili ambazo Daudi anaziita ni za milele, kwa maana fadhili au rehema zake ni za milele, zinadumu milele. Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuyatenda sisi. Kwa hiyo ikifika swala la kumkomboa mwanadamu, hakombolewi kwa matendo yake. Kama ambapo Wayahudi katika Agano la Kale walipokuwa wanaenda hekaluni kwa ajili ya dhambi zao, walikuwa wanabeba kondoo. Wakifikisha yule kondoo, wanaambiwa chukua mkono wako, weka juu ya huyu kondoo. Lakini kabla ya kuweka mkono wake juu ya kondoo, walichokuwa wanafanya ni kuhani mkuu anamkagua yule kondoo. Hamkagui mwenye dhambi aliyekuja na kondoo, anamkagua yule kondoo. Akiona kondoo hana doa, hana sehemu aliyoharibika, akikagua akasema ni msafi kwa kinywa cha kuhani mkuu kwamba kondoo huyu ni msafi, then yule mwenye dhambi anaweka mkono wake juu ya yule kondoo, alafu kwa ishara ya kuhamisha dhambi zake juu ya yule kondoo, akihamisha dhambi zake juu ya yule kondoo, yule kondoo anachukuliwa, anaenda kuchinjwa badala ya mwenye dhambi kuchinjwa. Yesu ni nani? Alichinjwa. Ukisoma kwenye Ufunuo wanamueleza Yesu alichokifanya kwa ajili yetu. Kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na 10, Yohana anasema kitu ambacho wale watu walikuwa wanaimba. In fact, soma kuanzia mstari wa 8, anasemaje? Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai 4 na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kumbuka mwana kondoo ni Yesu. Kila mmoja wao ana kinubi, ana vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Anasemaje kwenye mstari wa 9? Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na taifa. Angalia, ulichinjwa. Kwa alichinjwa kama dhabihu ya Mungu kwa ajili ya kutoka sisi na dhambi zetu. Yesu mwenyewe kabla hajafa, siku ya Sabato au siku ile Pasaka, kabla hajafa alikula Pasaka na wanafunzi wake, na akatumia fundisho la Pasaka kufundisha juu ya mauti yake, na alichokisema ilikuwa ni jambo la msingi sana. Mathayo 26 mstari wa 28. Ukienda pale Mathayo 26 mstari wa 28, Yesu alipoanza kutoa ile ambayo ni mkate na divai, alisema mstari wa 28. In fact, mstari wa 27 anasemaje? Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Angalia, damu inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa sisi kazi yetu ni kuamini katika toleo hili ambalo Mungu alimtoa mwanae kwa ajili ya dhambi zetu. Alifanyeje basi? Yeye mwenyewe aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa kazi yetu kubwa ni kuamini, sio kujitahidi kujiokoa, kwa sababu Paulo anawaambia Wagalatia ambao walikuwa wanajitahidi kurudi kujiokoa kwa matendo yao. Watu wengi wanafikiri Wagalatia walikuwa wamelogwa nini. Tunaposomaga kwenye sura ya 3 mstari wa 1, asemaje? Enyi Wagalatia msio na akili. Maana yake Wakristo wanatakiwa wajitazame, wajiangalie, sije kawa wanaishi kama Wagalatia. Anasema ni nani aliyewaloga? Hapa hawakuwa ulozi wa waganga au wachawi, ulikuwa ni ulozi wa mafundisho. Paulo anaita mafundisho potofu kama ulozi. Alafu ukirudi nyuma sura hiyo kwenye kitabu hicho mstari wa 21 anasemaje? Sibatili neema ya Mungu, ikiwa haki hupatikana kwa sheria. Sehemu nyingine anatumia neno matendo ya sheria. Basi Kristo alikufa bure. Ikiwa haki hupatikana kwa matendo ya sheria, basi ile damu imemwagika bure. Ikiwa haki inapatikana kwa matendo ya sheria, basi msalaba umebatilika. Ikiwa haki inapatikana kwa matendo ya sheria, basi kulikuwa na haja ya Emmanuel kuchukua mwili alafu na kuja kufa. Kulikuwa hakuna haja ya bikira kuchukua mimba. Kulikuwa hakuna haja hizo kashikashi zote za kuvalishwa miiba kichwani, kuchomwa kwenye ubavu na kusema Mungu wangu mbona umeniacha, Eloi Eloi lama sabakitani. Kulikuwa hakuna haja yoyote ya kufanya hayo. Ikiwa haki inapatikana kwa sheria,
Yesu aliuza sura ya msalabani. Yesu alikufa kifo cha aibu kisichokuwa na maana kabisa. Paulo anarudia kuambia kuanzia mstari wa 16. Anasemaje? Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Mwanadamu, ikiwa ni mimi pamoja na wewe, hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Asemaje? Bali kwa imani. Kwa hiyo swali la msingi hapa ni kumwamini Yesu. Bali kwa imani ya Kristo Yesu. Asemaje? Sisi, Paulo pamoja na anajichanganya kule ndani, sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo Yesu. Asemaje? Wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kuna wakati mitume walianza kulazimisha kanisa waishike sheria ili wawe wameokolewa. Kwenye sura ya 15 mstari wa kwanza kulikuwa na discussion ngumu sana, kwa sababu watu walikuwa wameokolewa kwa imani, wakawa wanatakiwa kufanywa kama Wagalatia. Mstari wa kwanza asemaje? Wakashuka watu kutoka Uyahudi, Matendo ya Mitume 15, kutoka Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Asema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, hawakunyamaza, walishindana nao na kuhojiana nao sana, ndugu akaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwenye baraza kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Nachotaka kuona, baada ya watu wengi kuongea, mstari wa 7 Petro anasimama, asemaje? Na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua kwamba tangu siku ya kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu wa kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Kwa sababu Petro alikuwa mtu wa kwanza kuhubiri kwa mataifa, kwa maana ya kwa nyumbani kwa Kornelio kwenye sura ya 10. Tunajua kwamba Filipo alihubiri kwa towashi pia kwenye sura ya 8, lakini Paulo kama kiongozi mkubwa wao anasema mimi ndo nifungua mlango kwa mataifa. Anasemaje? Naye Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu kama vile alivyotupa sisi. Pale ambayo imetoka kwenye Matendo ya Mitume 10 nyumbani kwa Kornelio. Anasemaje? Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa waliookoka wamesafishwa mioyo yao kwa imani, sio kwa matendo yao, sio kwa jitihada zao, sio kwa mbinu zao. Kwa wakati huu nataka nikukaribishe, kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, ya kwamba unatakiwa kumwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, unaondolewa katika mazingira ya kuwa katika mauti tena, kuwa mtoto wa Ibilisi, kuwa mwenye dhambi, kuwa mwenye hatia mbele za Mungu. Lakini wote waliomwamini Yesu Kristo hawana hatia kabisa mbele za Mungu. Wameamini katika dhabihu au damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao. Kwa hiyo ikiwa umeamini hivi, niko hapa kukuambia wewe huna hatia mbele za Mungu. Wewe umetakaswa, wewe umeoshwa, wewe umefanywa kuwa kiumbe kipya, wewe umehesabiwa haki au kutokuwa na hatia mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kukubali kufuata kipindi hiki na vipindi vilivyopita na vingine vijavyo. Na uendelee kujifunza pamoja nasi. Amen.